Na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amewaonya wazazi dhidi ya kutoa ruhusa wanafunzi kurejea shuleni kwa hofu ya msambao wa virusi vya corona. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi, Matiang'i ametaja kuwa shule zimejipanga kurejesha masomo huku akiagiza walimu kuhakikisha wanafunzi ambao bado hawajafika shuleni wamerejeshwa. Harakati za kurejelea masomo zinapoendelea humu nchini, wazazi wameonywa dhidi ya kutowaruhusu wanafunzi kurejea shuleni kwa hofu ya msambao wa virusi vya corona. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akiwahakikishia wazazi kwamba serikali imejipanga vilivyo kuendeleza masomo. I'm thoroughly impressed by the way the schools have organized themselves, the measures they have taken. In each of these schools I've gone to, there are over 50 hand washing points. They are ready to deal with this. Wakati huo huo, serikali imewahimiza walimu na wazazi wa wanafunzi waliopachikwa ujauzito wakati wa corona kuwaruhusu kurejea madarasani licha ya hali zao. 311 girls in Tharaka Nithi are expecting. But we have agreed again because of the teamwork we have with the county government and the Ministry of Education officials and Ngao. We know where each one of those 311 girls are. They go back to school, they will be supported, and we ensure that we fulfill the plan of government as has been clearly articulated by our president. Katika eneo la bonde la ufa, takriban wanafunzi 5,000 wameripotiwa kuwa na mimba za mapema. Mshirikishi wa eneo hilo George Natembea akitaja kuwa mkurugenzi wa elimu eneo la bonde la ufa pamoja na viongozi wengine wanafanya jitihada kuhakikisha wanafunzi hao wamerejea shuleni. Nataka walimu wote, walimu wakuu wa secondary primary, watupatie sisi kama administrators namba ya wanafunzi wote ambao walikuwa shule wakati kabla ya COVID na hawajarudi kwa shule. Hiyo walikuwa wamepachikwa mimba ama hawajapachikwa mimba, wanafunzi wote. Hapa jijini Nairobi tulifanya ziara kutathmini hali ya ufunguzi katika baadhi ya shule, japokuwa juhudi zetu ziligonga mwamba katika shule za umma kufuatia amri ya Wizara ya Elimu kuwazuia wanahabari kwenye shule hizo. Baadhi ya wadau katika shule za binafsi wameeleza kuridhishwa kwao na idadi ya wanafunzi wanaoripoti shuleni. I have issued about 5 transfer letters to different learners. Because of the effect, maybe the parents changed the working position, they transferred to another area. And our school being a day school, they may not be able to be transported on a daily basis. So that is one of the reasons. Then again, there are those parents who are saying they lost their jobs. So that's another factor that has contributed to the few transfers I have given. Kadhalika, wakuu wa shule wameelezea juhudi zao katika kuhakikisha wanafunzi wanazingatia maagizo ya Wizara ya Afya kudhibiti COVID-19. Shule zinaendelea kuweka na kuzingatia mikakati ya kudhibiti COVID-19 huku wanafunzi zaidi wakirejelea masomo yao baada ya kusalia nyumbani kwa takriban miezi 10. Andrin Kilemi, TV47, Kasarani, Nairobi.